Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Nichukue fursa hii kuwapongeza Twiga Stars kwa kutuletea fahari kwa mara nyingine hapa nyumbani. Hakika nyinyi ni mashujaa na majina yenu yatakaa kwenye vitabu vya historia ya nchi hii kwenye tasnia ya michezo. Pamoja na kwamba soka la wanawake limeanza miaka ya karibuni, lakini mafanikio yenu yameanza kuwatetemesha wanaume, tuseme yameanza kuwatetemesha. Na mimi huwa nasema wanawake, timu ya wanawake, na nasema mara nyingi imefanya vizuri mara kadhaa, lakini hakuna anayesimama kuwasifu. Lakini mwanamme akishinda tu nusu finali, sifa zinapasua anga. Lakini tumeambiwa hapa kwamba makombe tulionayo nchini ni 11. 5 kati ya hayo yameletwa na wanawake, 6 wanaume katika nyakati mbalimbali. Lakini mara zote tumeshuhudia pongezi kwa wanaume na sio wanawake. Sasa mtatujua sisi ni nani. Wanawake oye! Twiga Stars oye! Tanzanite oye! Aya, twendeni mbele. Sasa pamoja na kwamba ushindi wa timu yoyote ile hupatikana kutokana na ushirikiano baina ya wachezaji, makocha na mabenchi ya ufundi, hapa ninapenda kwa kipekee kabisa nitambue jitihada za baadhi ya wachezaji na wasifu wote watoto wangu mliocheza na kutuletea kombe. Lakini kwanza nianze na walinda mlango kwa kucheza kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini zaidi ni mwanangu Zubeda Mgunda. Hebu asimame tumuone. Zubeda oye! Kwa kudaka mikwaju ya penalti kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, mioyo ya Watanzania ilikuwa katika hali ya taharuki baada ya mchezo kumalizika kwa sare. Umahiri wako katika kucheza penalti ulilipua furaha ya Watanzania wapenda michezo. Hongera sana. Nilipoangalia wakati unadaka penalti ile, zilinijia taswira za magolikipa wakubwa duniani ambao uwezo wao wa kucheza mikwaju ya penalti haukuwahi kutiliwa mashaka, kama vile Fabian Bartez wa Ufaransa, lakini pia Oliver Kahn wa Ujerumani, Edwin van der wa Uholanzi na Rene Higuita wa Colombia. Umeonesha kiwango cha magolikipa hao. Weka mkazo zaidi, jitahidi zaidi na Mungu atakusaidia. Lakini pia kwa nyumbani hapa iliniletea taswira ya kina Hamis Kinye na Juma Pondamali wa Tanzania, ambao pia walikuwa magolikipa mahiri pia. Pili, nitoe pongezi kwa captain wa timu mwanangu Amina kwa kuwa mchezaji bora wa mashindano. Umbile lako Amina halilingani na kazi unayoifanya uwanjani. Ingekuwa kule kwetu Zanzibar wangempa jina kidogo basi. Yaani kidogo dogo basi tu, lakini kazi kubwa. Kwa hiyo nikupongeze sana. Nilikuwa nikikuangalia najiuliza kimwili hicho na nafasi yako ya kiungo unayoicheza, nilikuwa na mashaka utahimili kweli. Lakini niligundua kwamba sikuwa sahihi. You proved me wrong, Amina. Nimeambiwa kuwa unavutiwa sana na uchezaji wa dada Eto Mlenzi wa JKT na bibi Vivian Miedema wa timu ya wanawake ya Arsenal. Sasa nikupe moyo, unaweza kuwafikia hawa. Keep it up, na chapa kazi. Utawafikia tu, kwa hakika utawafikia. Lakini hapa nitoe rai kwa mawakala wa wachezaji wa mpira wa miguu
wasaidieni vijana wetu hawa. Wana performance nzuri. Watangazeni, wasemeni. Ile ajira ya nje tulioisema inaanzia hapa. Na mkiwasemea wakionekana ndipo watakapochukuliwa. Kwa hiyo niseme sana, wasemeni ili waweze kupata ajira kwenda nje. Lakini pia tujenge uzoefu mchanganyiko, kwa sababu wakicheza nje wakati wa mashindano makubwa tukiwaita kama kina Samata, kunakuwa kuna uzoefu mchanganyiko. Wanasoma nje, wanarudi ndani, wanachanganya uzoefu. Kwa hiyo wasaidieni waonekane. Isemeni timu na wachezaji hawa kwa mafanikio yao, lakini mafanikio ya taifa letu. Wanasema biashara ni matangazo. Sipowasema hawa wanunuzi hawatajua tuna akina Amina huku ndani. Kwa ujumla timu nzima ilicheza kwa umakini mkubwa na kwa kujituma sana. Nilikuwa nikimwangalia mara kwa mara mwanangu Fatma Isa. Fatma uko wapi? Aha. Yuko na hijabu yake lakini yuko uwanjani. Sasa wale wanaotuona wenye hijabu mkadhania hatuwezi mambo hayo. Nimevutiwa naye kwa mambo mawili. Mwanzo kacheza na mavazi yake, dini yake inavyomtaka awe. Lakini pili, nilikuwa namwangalia najiambia ulikuwa unacheza kama mchezaji wa zamani wa AC Milan, Gennaro Gattuso. Umecheza vizuri sana. Namna ambavyo ulikuwa unacheza katika nafasi yako ya kiungo mkabaji. Nenda kaba, Tanzania ipande juu. Nilipoambiwa kwamba wewe kwa kawaida ni beki, sijaamini kwamba utaweza kucheza vizuri vile kwenye nafasi ya pili. Niseme tena kwa ujumla, mmecheza vizuri watoto wangu. Pongezi pia ziende kwa kocha wa timu yetu ya Twiga Stars, ndugu yetu Bakari Shime. Kwa api Bakari? Aha. Sante sana. Kazi ulioifanya mwanangu ni kubwa sana. Ninaelewa changamoto zinazokabili katika kazi yako hii. Naelewa. Ikiwemo ile ya kukosa fedha za kutosha kuitayarisha timu kama alivyosema waziri hapa. Lakini si fedha tu, pia kupata ufadhili wa kupata mechi za kirafiki za kimataifa, vifaa na mazingira ya kambi. Pende kuchukua fursa hii kukupa moyo au kukupeni moyo makocha wote na wasaidizi. Nyinyi ni wazalendo, endeleeni kuchapa kazi. Serikali tutaangalia namna bora ya kuwasaidia. Rai yangu kwa TFF na BMT, angalieni pia namna bora ya kusaidia kuibua makocha wengine zaidi. Bakari huyu sasa anakwenda vizuri, lakini binadamu si samaki kwamba kila akikua nguvu ndo zinaongezeka. Binadamu kila akikua nguvu zinapungua, ujuzi unapungua. Kwa hiyo tengenezeni makocha wengine kama Bakari. Na mkitengeneza pamoja naye makocha wengine wa kike na wa kiume itakuwa nzuri zaidi. Kwani kuna kosa kocha wa kike kuchezesha timu ya kiume? Mbona marifari wanatuchezesha? Kwa hiyo tengenezeni makocha wengi zaidi. Wapelekeni mafunzo wawe makocha ambao wanajulikana kimataifa. Ndugu zangu, nina taarifa kwamba hata shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA limeanza kuulizia kuhusu programu ya kuendesha soka la wanawake Tanzania. Na hiyo taarifa. Na kama ni kweli, basi mlichokifanya wanangu kule Afrika Kusini kimeanza kuonekana. Macho ya timu kubwa duniani yataanza kuwafuatilia. Jengeni, dumisheni nidhamu. Ndiyo msingi mkuu wa mafanikio yenu. Nidhamu, na mkicheza vizuri basi wa viongozi wenu wakiwasaidia mtakwenda vizuri na jitihada zenu zitalipa. Aidha, katika kufanikisha ushindi wa Twiga Stars, naomba nitambue juhudi kubwa na za pamoja kati ya uongozi wa wizara
TFF na wadau wengine, hadi leo hii nchi yetu imezidi kushamiri katika michezo. Hongereni sana. Leo tunakutana hapa kwa sababu matunda umoja wenu, timu zetu za taifa, hasa ya wanawake, zimeendelea kufanya vyema kimataifa. Hapa ni waombe dua wanangu wote ambao wako kwenye mashindano mbalimbali, timu ya taifa na wale wengine. Mungu awaongoze vizuri, waende washinde, tuje tushangilie nao kama walivyo wengine hapa. Mimi najisikia fahari kuona twiga wangu amejita nafasi kwenye ardhi ya ugenini na akaleta fahari nyumbani. Hongereni sana. Sambamba na ushindi wa timu ya Twiga Stars, ninatambua pia kwamba vijana wetu wa timu ya cricket, wanawake na wanaume, walifanikiwa kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya cricket ya Afrika. Na waziri amewasemea vizuri hapa. Nawapa pongezi popote pale walipo. Nafasi hii ya tatu walioipata iwe ni chachu ya kufanya vizuri kwenye mashindano yajayo. Hivyo tumieni muda, maarifa na mikakati yenu kuinua michezo ya aina hii, cricket, ambayo inaonekana kutokuwa na umaarufu lakini chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana wetu. Sina hakika kama kwenye ile michezo mitano cricket wamo, ile mitano uliosema mmeibua kwenye sera hawamo, lakini vizuri nao mkawapa kipaumbele ili wakafanya vizuri. Ningependa kuona siku moja timu yetu ya taifa ya cricket inacheza na timu maarufu za India na New Zealand na Pakistani na kuzifunga. Tunaweza. Kwa nini wao waweze si tusiwezi? Tunaweza. Tena sisi tunakula ugali na ndizi, tunashiba zaidi kuliko wao. Aidha, natambua kuwa wasichana wetu wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 wanaendelea kupambana. Nimeshawaombea dua waendelee vizuri, waongoze, waende Qatar kwenye kombe la dunia. Niwape moyo wanangu, songeni mbele, pambaneni, chezeni kwa bidii, serikali ipo nyuma yenu. Na mimi mama yenu nipo bega kwa bega na nyinyi, pambaneni. Natambua kwamba kuna mashindano yatakuja kuchezwa. Tuna mashindano na Benjamin Mkapa, hapa Benjamin Mkapa. Lakini tuna mashindano tutakwenda kucheza kule Bujumbura, pengine na Ethiopia, pengine na Zambia pia, na Ghana tutacheza nao. Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah kote watashinda inshallah. Uwezo wanao wa kushinda, sababu ya kushinda wanayo, na mimi mama yenu na serikali tunawapa ari, chezeni kwa ushindi. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.